Katika dini tunaambiwa kwamba mkamilifu ni Mungu peke yake. Al-kamalu lillah. Sisi wanadamu hatukukamilika. Mimi na wewe hatujakamilika. Lakini hii isiwe sababu ya kumfanyia mtu madhara na maudhi kwa makusudi kwa sababu hujakamilika. Kumbuka katika dini hiyo hiyo kuna kauli inasema al-kiswasu haqqa. Kulipiza kisasi ni haki. Na wakati mwingine hatulipi kisasi si kwa sababu wametuudhi sana na sisi tunataka tuwakomoe. Tunalipiza kisasi ili ije kuwa fundisho kwa wengine wasifanye madhara kama yale kwa wenzi wao. Kama atadinu, tudanu. Kama unavofanya, ndivyo na wewe utakavyofanywa. Kama unavofanya, ndivyo na wewe utakavyofanyiwa. Dini iko fair sana ndio maana tunaipenda. Mungu sisi atuharibu dini yako na wewe usiharibu maisha yetu.